إنما الأعمال بالنيات. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من الضلال. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن الله عز وجل يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عنوان الخطبة: فضل الأخوة في الله. إن رابطة الأخوة في الله أعظم رابطة على وجه الأرض، تزيد على علاقة الدم والنسب، وهي التي تبقى إذا ذهبت بقية الروابط. وكل رابطة على غير الإسلام تصبح اللعنة على أصحابها. يقول الله تبارك وتعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. إخوة الإيمان، الأخوة في الله محنة ربانية ونعمة إلهية يقذفها الله تبارك وتعالى إلى قلوب المخلصين من عباده. يقول الله تبارك وتعالى: وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إن الله عزيز حكيم. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khutba imebeba inwani inayosema ubora wa undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fadhlul ukhuwati fillah, ubora na fadla ya undugu kwa sababu ya iman, ama kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, ama kwa sababu ya Uislamu. Hakika undugu wa kiiman ndio mafungamano makubwa ambayo yanapatikana katika mgongo wa hii ardhi. Hakuna mafungamano ambayo ni matukufu na ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ukhuwatu fillahi, kama undugu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Naam, au ndugu kwa sababu ya iman. Mafungamano mengine yote yanayopatikana katika hii dunia mwisho wake inakuwa ni kuangamia, ikiwa mafungamano yale haikupatikana Uislamu na ikhlas na iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea uhusiano wa kidamu na nasaba. Inapokosekana iman na Uislamu, mwisho wake watu watakimbiana. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Hawa ni ndugu wa kidamu, mafungamano ya kinasaba, lakini ikifika siku ya kiyama, kwa kuwa hakuna iman, hakuna Uislamu, si undugu ambao kuna Mwenyezi Mungu kati yake, basi watu watakimbiana. Yauma yafirru almar'u min akhihi, ndugu atakimbia ndugu yake siku ya kiyama.
na atamkimbia baba, atamkimbia mtoto wake, mama atamkimbia mtoto wake, bwana atamkimbia bibi yake. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu mbele yake anaona kuna jambo linamshughulisha, sioni kama kuna thamani kushikamana na ndugu yangu siku ya leo, au na mama yangu, au na baba yangu, au na rafiki yangu, au na mtoto wangu, kwa sababu ni mafungamano yaliyokosekana imani. Mafungamano ambayo yatakuwa ni kwa sababu ya maslaha ya kidunia, pia mwisho wake watu ni kukimbiana. Mwenyezi Mungu anasema, wa yauma ya'adhu adh-dhalim ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adhallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Mafungamano ya kidunia ambayo yatakuweka mbali na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, mafungamano haya hayana mwisho mwema. Mwisho wake siku ya kiyama ni kukimbiana. Atasema yule yauma ya'adhu dhalim, atauma kidole chake yule dhalimu alo dhulumu nafsi yake kwa maasi, atasema laiti kama nilifuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilifuata utajo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nilifuata Qur'an. Ya laitani lam attakhid yawma adhu dhalim ala yadihi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata ole wangu laitani lam attakhid fulanan khalila afadhali kama sikumfanya fulani ndio kipenzi changu. Kwa nini? Laqad adhallani 'ani dhikri, amenipoteza mimi, kaniweka mbali na utajo wa Mwenyezi Mungu. Baada ijaani, baada utajo kunifikia mimi, dawa kunifikia mimi. Naam, sasa huu ni urafiki, watu wanaoshikana unakuwa kama ni undugu kwa maslah ya kumweka mtu mbali na dini yake, pia watakimbiana. Lakini mafungamano ya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ndio mafungamano yatakayobakia hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu anasema, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Al-akhillau, wale walikuwa marafiki kwa sababu ya kidunia, basi watakuwa adui, baadhi kuwafanya adui wengine siku ya kiyama. Illa al-muttaqin, isipokuwa wale walioshikamana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na wakawa ni wachaji Mungu, hawa hawatakimbiana. Mwenyezi Mungu anasema wakati wanapelekwa sasa waingie peponi, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha, watakuwa wanaongozwa na malaika kwa utulivu wakielekezwa peponi, watakapofika katika mlango wa pepo watasimamishwa. Hapo kuna wao, yani wale makafiri watakapopelekwa wakifika katika mlango wa jahannam, hakuna wao, yani hatta idha ja'uha futihat abwabuha. Lakini waumini, hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha, wao hii kwamba wataakhirishwa kidogo, watasimamishwa kidogo. Kusimamishwa huku ni kwa nini? Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilin, watasimamishwa waumini walikuwa wakipendana duniani kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, vifua vyao vitatolewa uhasidi na uadui, wataingia peponi, peponi ikhwanan ala sururi mutakabilin, ni ndugu wenye furaha, wanazungumza kwa kukabiliana. Kwa hivyo undugu wenye thamani katika ardhi hii ni undugu wa kiimani. Imani kikosekana ni undugu ambao utakuwa mwisho wake ni maangamivu, kama vile Qur'ani ilivyoashiria. Ndugu wa Islam, undugu wa kiimani hii ni tuzo inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametaja ni neema kubwa ambayo haiwezi kuifananisha na viliomo ardhini. Asema wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardh jami'an ma alafta baina qulubihim walakinna Allah alafa bainahum. Mwenyezi Mungu ni yule ambaye aliwashikanisha waumini nyoyo zao, wakashikana wakapendana. Kupendana huku na kushikana huku, hakuna anayeweza kuwashikanisha hata ikitolewa vyote viliomo ardhini ili kuwashikanisha Waislamu wapendane, isipokuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni neema kubwa Mwenyezi Mungu ameileta katika ardhi hii, watu wawe wanapendana na walipwe malipo makubwa
kama zitakavyokuja hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Neema hii ya undugu wa kiimani masahaba walipokea vipi? Naam, kabla kuja Uislamu watu walikuwa wakipigana vibaya. Madina kulikuwa na vita baina Ausi na Khazraj, vita vinavyoitwa Buath. Buath ni vita vilipigana miaka 140, watu wanapigana tu mpaka walipokuja Uislamu vita vikasimama. Maka kulikuwa na vita Quraysh na watu wengine, vita vinaitwa Fujar, vilipiganwa kama miaka 9, watu wanapigana tu. Lakini ulipokuja Uislamu, Mwenyezi Mungu akasema, baada ya imani zimekita katika vifua vya masahaba, Mwenyezi Mungu akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat la'allakum tahtadun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada watu wa Madina kuimani kuwa imekiri katika nyoyo zao na watu wa Maka, akawateremshia aya ikiwaambia, shikamaneni na Qur'ani, shikamaneni na mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala msiwache mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala msifarikiane, na mukumbuke mulipotoka, mulipokuwa ni maadui. Naam, mukipigana miaka zaidi ya 100 na, lakini Mwenyezi Mungu akaleta Uislamu akawaokoa kutokamana na kuangamia. Hii neema kubwa hii, kumbukeni. Sasa masahaba kweli walithamini undugu wa Kiislamu. Ukirudi katika tarehe utaona masahaba walifanya jambo ambalo hakuna tarehe ya wanadamu wanaweza kuifanya. Vovote tutakavyoishi, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushikanisha Muhajirina na Ansar, bwana mmoja akitwa Said bin Rabi' alishikanishwa na Abdurrahman bin Auf, akaambiwa, sasa wewe Abdurrahman bin Auf ndugu yako ni Said bin Rabi'. Said bin Rabi' ni mtu wa Madina. Said bin Rabi' na bibi wanne. Said bin Rabi' na mashamba mawili mazuri. Sasa ndugu yake wa Madina hana wa Makka, ambaye ni Abdurrahman bin Auf, hana lolote, lakini Said bin Rabi' ajua aya za Mwenyezi Mungu zinazosema walafa baina qulubihim, aya tulizozisoma. Sasa Said bin Rabi' akamshauri ndugu yake Muhajir, ambaye si ndugu wa kinasaba wala kidamu, ambaye, bwana, mimi na mashamba mawili makubwa, mkulima hapa Madina, na mashamba yangu mashallah yanazaa, katika haya mawili kuna moja ni zuri. Sasa nitaka uje uangalie shamba ambalo ni zuri zaidi, ni kuachie wewe, halafu niko na bibi wanne. Najua wewe maskini umekuja na ni kijana. Sasa katika bibi wangu wanne, angalia yule ambaye ni mzuri, ni muate umuoe. Naam, kuna mtu kweli anaweza kufanya hivi? Watu watasema hawa si watu. Naam, mtu amtoe bibi yake bila kuangalia si kabila yake, si ndugu yake, hausiani naye. Kwa hivyo ni undugu uliopatikana ambao hautakaririka katika ulimwengu huu. Abdurrahman bin Auf alikuwa na ifa, watu wa Makka walikuwa na ifa, watu wa Madina walikuwa na ukarimu, walikuwa na karam, na hao walikuwa na ifa. Amepewa hivi vitu, hakuwa na jasho kwamba zare nimeipata. Barakallahu fi malika wa ahlika, Mungu akubariki katika mali yako na wake zako. Dullani ala soko, nioneshe soko liko wapi, nikaanze biashara, nijitegemee. Sasa huu ni undugu ambao ulipatikana katika tarehe ya Kiislamu, na hautakariri undugu kama huu, na hatuwezi kufikia undugu kama huu, lakini yafaa kujifananisha na hawa wema ili tupate ule mwendo wao, utatufikisha mahali pazuri. Qur'ani iliwasifu watu kama hawa kwa hili walilolifanya. Mwenyezi Mungu anasema, walladhina tabawwa udara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Walladhina tabawwa udara, hawa ni watu wa Madina, wale waliojenga mji wa Madina na wakawa na imani. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale watu wa Makka, wanaugura kwao, wao wanawapokea kwa uzuri, kwa moyo mkundufu, na kuwapatia kile walichonacho.
يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة. هواوني وزيتو كتك في فواهو بس هوا كلا كيتو بواهو مساعدة يوتو بواهو. لو سيسي ndugu zetu Mungu awahifadhi wata nchi yao itakuwa na matatizo waingie hapa kwetu wawe wao upata misaada zaidi kushinda sisi, sisi tutasema na tukuwaonea wivu. Lakini Qur'ani na wasifu watu wa Madina nasema naam wala yajiduna fi sudurihim haja, hawao ni uzito wala chuki kwa yale watu wa Maka wanazopata. Wayuthiruna ala anfusihim, na huwatanguliza wao zaidi mbele katika maslah walau kana bihim khasasa, hata kama ni vitu wao wanavitaji, hana kingine isipokuwa ni hiki. Lakini mtu wa Maka ana ndaa, wacha kiende kwa mtu wa Maka, mimi nibakie bila chakula. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, na yule ambaye ataepusha moyo wake na ugonjwa wa ubakhili basi huyo atakuwa ni katika wale waliofaulu. Haya ni mafundisho yaliyofanywa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wa Islam, katika undugu wa kiiman ama undugu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu kuna fadhila nyingi, hadithi ni nyingi zinazozungumzia fadhila ya watu kupendana wakawa ndugu kwa sababu ya Uislamu, pamoja na kuwa hakuna nasaba wala alaka ya kidamu. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, kuna bwana mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam anatolea habari alimtembelea ndugu yake katika imani anayeketi katika kitongoji kingine. Zara akhan lahu fillahi fi qaryatin ukhra فأرسل الله له على مدرجته ملكا, Mwenyezi Mungu akapeleka malaika. Yule bwana anatoka na njia hii, kabla hajafika tayari malaika ashatangulia, yuko katikati ya njia, ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule bwana alipomfikia malaika, malaika alimuuliza aina turid, unaenda wapi? Yule bwana akajibu uridu akhalli fi hadhihi alqarya, mwendo wangu huu namkusudia ndugu yangu wa ndugu yangu kwa iman anaeketi katika kitongoji kile kingine. Yule malaika akamuuliza je, huyu bwana ana haki wa mdai akufanyie unaenda kwa sababu akulipe, ama kuna maslahi unataka kwake yeye ya kidunia? Asema la, mimi namtembelea huyu bwana kwa kuwa ni ndugu yangu katika iman, kwa hivyo naenda hakuna maslahi wala malengo ya kidunia isipokuwa ni ndugu yangu katika Uislamu. Qala, yule malaika akasema fa inni rasulullah ilaika, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa na Mwenyezi Mungu kwako wewe. Bi anna Allah qad ahabbaka, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupenda, kwa kule kumpenda ndugu yako Muislamu kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu amekupa bishara ya kwamba anakupenda. Leo hii ukiambiwa tunapendwa na mzee wa mtaa ama na chifu ama na DC, basi katika vikao vya kahawa wewe ndio utakuwa mwenye kuzungumza na kujisifu tu, na huyu ni mwanadamu huingia haja, ana udhaifu. Lakini unapoambiwa unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka ni fadhila kubwa, kwa sababu ya kumtembelea ndugu yake si kwa sababu ya malengo ya kidunia isipokuwa ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema wale wenye kupendana wakawa ni ndugu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu watakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kuna faz'ul akbar, siku ambayo yaumun adhim, watu watakuwa wanababaika. Lakini wale wanaopendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu watakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kivuli cha hapa duniani, kama umechoka ukaketi chini ya mkilifi, huenda ukasikia raha usingizi ukakuchukua. Je, uwe chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni kivuli hiko cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka utakuwa katika amani na usalama, na watu watakuwa na babaiko kwa amali ambayo haikugharimu pesa, haikugharimu nguvu, ni amali ambayo inakutaka wewe uoneshe bashasha na uwe mukhlis na uwe mkweli kwamba unampenda ndugu yako. Malipo ni haya. Hadithi nyingine ya kuonesha fadhila ya kupendana
na kuwa ndugu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min ibadillahi la unasa ma hum bil anbiya'i wala shuhada yaghbituhum al anbiya'u washuhada'u yawm al qiyamah bimakanihim min Allah ta'ala. Qalu ya Rasulullah tukhbiruna man hum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu ana waja wake hasa special, hawa waja wake, waja hawa wana daraja ya juu siku ya kiyama, mpaka mitume wana waonea wivu, yani wivu wa mitume na watu wema, si wivu wa kihasad, ni kutaka ile neema ibakie na yeye atamani awe kama pale. Sasa maulama wakatafsiri maana yake, mitume watasema hawa wako mahali pazuri, sio kwamba hawa watashinda mitume, yani watakuwa hawa watu bila shaka wako mahali pazuri sana. Qalu, masahaba wakataka kujua hawa watu wana sifa gani, ili na wao wafanye sifa kama hizo, wapate sifa kama hizo, wapate malipo haya ya kuwa mitume wanawasifu kwamba hawa watu wamefika daraja juu sana. Man hum ya Rasulullah, siflana, tutajie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hum qaumun tahabbu bi ruhi llahi ala ghairi arrahimu bainahum. Hawa ni watu duniani walipendana wakawa kama ndugu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wala hawana uhusiano wa kidamu, hawana uhusiano wa kidamu, wameshirikiana katika jambo la kheri linalomridhisha Mwenyezi Mungu. Ushirikiano huo ukawafanya wakawa kama ndugu, basi malipo yao watakuwa katika mahali ambapo mitume wanasema hawa wako katika mahali pa daraja ya juu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha zaidi sifa zao na fadhila zao, akasema wala hawakushikamana duniani kwa sababu ya mali, kwamba wacha nimfanye rafiki yangu bwana na mali atanipa, ama anacheo atanisaidia, ama ni star nikishikana naye na mimi nitajulikana. La, asema hawa ni kwa sababu ya undugu wa kupendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema hawatakuwa na hofu watu wakiwa na hofu, wala hawatakuwa na huzuni watu wakiwa na huzuni. Kisha mtume akatuamrisha tusome neno la Mwenyezi Mungu, akasema waqra qawlahu ta'ala ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Enyi jueni ya kwamba vipenzi vya Mwenyezi Mungu hawana hofu siku ya kiyama wala huzuni, akimaanisha ni wale waliopendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ndugu. Fadhila ni nyingi za watu wanaoishi kama ndugu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya mwisho inaonesha fadhila ya kupendana na kuwa ndugu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hadithi inayosema hawa watakuwa na nuru katika nyuso zao na wataketi katika manambiri ya nuru. Kwa hivyo mtume akasema nuru na ala nuru, watakuwa nuru juu ya nuru, maanake uso wao umekuwa mweupe unang'ara, halafu wameketi katika makochi na majukwaa yenye nuru. Yote haya yanapatikana kwa kuwa na ikhlas ya mapenzi ya kweli kwa ndugu yako Muislamu. Sasa ndugu Muislamu, ikiwa amali hii ni amali nyepesi sana na malipo yake ni makubwa sana, kwa nini alaka zetu za Kiislamu, undugu wa Kiislamu, unaharibiwa na jambo dogo sana? Ni watu wangapi wamekosana kwa jambo ambalo hata si kubwa, ni jambo ambalo linasuluhika? Naam, utakuta watu wameanza pamoja, pengine mashuruu ya kusaidia mayatima, wakaendelea mara utasikia wamekosana, hawazungumzi. Utakuta watu wameanza pamoja mashuruu ya kulimisha watu, ni madai wote, lakini utakuta mwisho wanakosana na hawaelewani. Tumesahau Mwenyezi Mungu alivyosema, wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwun mubina. Ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie waja wangu wazungumze maneno mazuri, na wanapozungumza maneno mazuri wajue kuna shetani anawainda, anataka kuwatia chuki wakosane, na wajue shetani ni adui wao kila siku. Naam, watu huja wakakosana kwa mambo madogo, wakasahau makubwa na fadhila kubwa ambazo Mwenyezi Mungu ametutajia na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia. Ni misikiti mingapi ambayo ilikosa kuendelea kwa sababu ya watu kukosana?
faza watu ambao wanafuatilia, kuna msikiti ulifungwa kwa sababu ya watu kukosana katika uongozi. Msikiti ukafungwa miaka zaidi ya mitatu. Huyu anataka kuongoza yeye, huyu anataka kuongoza yeye. Naam, wakashtakiana makotini. Lakini mwisho alikuja vipi? Vijana akaona hawa watu wote hawafanyi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunataka kuabudu. Kwa nini nyumba ya Mwenyezi Mungu ifungwe? Wakaamua wakaenda kuifungua. Fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Vijana ambao ndio walikuwa ni wahuni, lakini chembe ya imani iko. Chembe yote inainuka imani, na imani kinuka ikikita inafanya muujiza na bila kuogopa. Wakasema liwe litakalokuwa, la msikiti lifunguliwe na watu waswali. Naam, Mwenyezi Mungu awazidishie muongozo na mwangaza. Sasa ni mambo lao angaketi wakasuluhisha, yangasuluhika na watu wakaendelea. Naam, hatukatai, lazima Waislamu wakosane. Hili hutokea, lakini sisi Waislamu tumewekewa mambo, tunapokaruzana tuyatatue. Masahaba walikosana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika vita fulani va kupambana na Mayahudi, akatoka na wanafiki. Wanafiki wakaleta fitna. Kulikuwa na bwana mmoja ambaye ni Muhajir, na alikuwa ni mtumishi wa Umar ibn Khattab, ni mwingi wa kufanya mzaha. Basi alimfanyia mzaha bwana mmoja wa Kiansar na fimbo akampiga kama sehemu ya mguu. Basi yule bwana akakasirika, na yule bwana hakumpiga kwa nia mbaya, bali alikuwa akifanya ni mzaha. Basi sauti kamtoka, ya alal ansar, enyi ansar, mimi napigwa, njoni munisaidie. Maswari wakakusanyikana, wamejihami, wanataka kupigana na huyu bwana kumpiga. Na huyu bwana akatoa sauti, ya alal muhajirin, taalau, enyi grupu langu la muhajirin, njoni na nyinyi mupambane. Watu wakatolea na silaha, wanataka kupigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akawaambia, mnataka kumalizana na mimi niko hai? Dauha fa innaha mumtina, ukabila huu achaneni nao, huu ni harufu mbaya, ni uvundo. Akasuluhisha. Wakati mwingine ahlul Quba, msikiti wa Quba, walikosana wakapigana, wakawa narushiana mawe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, watu wa Quba wanapigana mawe, tusimamisheni swala, tutokeni twende tukawasuluhishe. Wakaenda kawasuluhisha, watu wakawa ndugu, wakaendelea. Sasa inapotokea watu kukosana, lazima kwanza tukimbie katika nini? Kusuluhishana. Hivi ndivyo tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, muogopeni Mwenyezi Mungu na tusuluhishe ugomvi wetu. Wasulhu khair, kuleta sulhu ni bora kuliko njia nyingine yote. Kwanza, ndugu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka sana inapotokea ugomvi kidogo kuwe na sulhu. Akasema, ili kusisitiza jambo hili lipatikane katika maisha yetu, akasema ya kwamba amal, mtawatajieni amali ambayo ni bora kuliko sadaka, kuliko swala za sunna qiyamul layl na tarawehe, kuliko funga za sunna Arafa, siku kumi za Dhulhijja na nyinginezo. Hizo si bora kama alislahu dhata albayn, kama kusuluhisha ugomvi uliotokea, ni amali mzuri sana. Kisha akahadharisha akasema, wa fasadu dhati albayn hiya alhaliqa, na kuacha ufasadi uendelee kwa watu waliokosana, hiyo ndio yenye kukata na kuangamiza. Yani kutuambia kwamba tuwe na hadhari, tufanye bidii kusuluhisha na tuepuke watu wasibakie katika kukosana. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، ndugu Islam, namna gani tutalea undugu wetu? Nimejua kuna umuhimu watu kupendana kwa sababu ya Uislamu, na fadhila zake tumezijua, na inapotokea ikhtilafu tumejua tutafanya nini. Lakini vipi tutaukuza huu ndugu usiharibike? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama na masahaba, akapita jamaa mmoja sahaba, akamwambia Rasulullah, yule bwana mimi nampenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unampenda kwa sababu gani? Anasema, nampenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu
kwa mazuri alionayo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda ukamjulishe kwamba wewe unampenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mwambie inni uhibbuka fillah. Naam, akaenda akamwambia, mimi nakupenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Yule bwana akamwambia, akupende Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunipenda kwa sababu yake yeye. Sasa hii ni sunna, mtu akikwambia nakupenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu akupende kwa sababu ya kunipenda mimi kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mtume akamwambia nenda ukamjulishe? Kwa sababu unapoambiwa ndugu yako anakupenda, moyo ufunguka na nayo utasikia itabidi umjibu kwamba nayo unampenda. Yani Mtume asema alarwahu junudu mujannada, hizi roho zimekusanyika na zimeketi chonjo kwa kupigana, lakini zikijuana ya kwamba mimi ni Muislamu na huyu ni Muislamu na sisi ni watu wa moja, kupendana. Lakini kama hazijuani, ama mmoja ni Muislamu mwingine si Muislamu, kushikamana ni ngumu. Sasa mwelezee mwenzako ili mupendane. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba hadithi iliyokuja sahihi asema salimianeni, asema la tadkhul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum afshu salama bainakum, mkionana sipeana ni salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, naye akujibu. Hiyo pia ni njia ya kuhifadhi yale mapenzi ya Kiislamu. Riwaya nyingine asema peaneni mikono, musafaha, patie mwenzako mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu akikutana na Muislamu mwenzake akampatia mkono kabla hawajaondoka, basi washasamehewa dhambi zao zile ndogo ndogo. Ni hadithun sahih, imesahihishwa na wanazuoni wa hadithi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema peaneni zawadi. Naam, mtu ambaye unashuku pingine mimi na yeye hatuko sawa, mtengee zawadi maalum, mwangalie apenda nini. Huyu bwana apenda sana kofia za zito, tafutie kofia mzuri umpe kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si hasara pesa ikupotea. Ama ubana apenda sana perfume zile, mtafutie perfume moja mzuri sana. Ama ubana apenda makubadhi, basi mpelekee zawadi. Asema peaneni zawadi maap, mutapendana na mapenzi yatabakia kama ndugu katika Uislamu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani imetuamrisha tuwe twaombeana dua. Yule jamaa ambaye waona kama yeye wakuchukia ama yeye wamchukia, katika sijida yako muombe dua, e Mwenyezi Mungu muongoze Ali, jalie katika wema, jalie moyo wangu uondoke chuki kumwelekea yeye, na yeye pia muondoe chuki yake, tupendane. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dua ya ndugu yako Muislamu na yeye hajui, hiyo dua inakubaliwa moja kwa moja. Sasa kaza moyo, muombee mwenzako na Mwenyezi Mungu ataikubalia. Na hivi ndivyo walivyokuwa watu wa Madina. Watu wa Madina Mwenyezi Mungu anasemaje? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Watu wa Madina wa Ansar ambao walikuwa na mapenzi kwa Muhajirin walikuwa na sifa ya kuombea waliotangulia Waislamu na ambao hawako mbele yao, akisema ya Rabbi wasamehe, naam, na usijalie chuki kati yetu. Hao ni masahaba wanamuomba Mwenyezi Mungu usiwe na chuki kati yao. Je, sisi ambayo sababu ndogo tu tunaweza malizana, sisi ni aula zaidi kukariri dua kama hizi? Ndugu Waislamu, kuna hatari kubwa ya wewe ukawa umeteta na ndugu yako Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi imehadharisha. Hadithi ya kwanza anasema siku ya Jumatatu milango ya pepo yanafunguliwa ili amali zipande, lakini kuna watu amali zao hazipandi. Malaika waambiwa ziwacheni hizo amali mpaka wafanye nini? Wapatane. Sasa kama watu wa sadaka, sadaka zako hazipandi, kama una amali unazifanya zote hazipandi kwa sababu umekosana na ndugu yako Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine amesema haifai Muislamu kumgura Muislamu mwenzake siku tatu, akionana naye akimwambia salamu alaikum kumpa mkono, mwingine ajifanya hataki, ama umeona yule yuaja atanisalimia na mimi namchukia, basi wajifanya wazungumzana simu ama watafuta jambo kujifanya ili asikusalimia. Mtume amekataza Muislamu hamguri Muislamu
zaidi ya siku tatu, Muislamu hampati nyongo Muislamu mwenzake, bali anamkabili na sururi na furaha. Ndugu Waislamu, ni mingi ya kuzungumzwa kwa hili, na tutakana ni kusikiza na kuyafanya kazi. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku na vifua ambavyo havina chuki kati yetu, aturuzuku ibada hii ya kupendana, tuwe ndugu hapa wa kiimani duniani na kesho akhera. Tusisahau ndugu zetu walioko Gaza, hawa ni ndugu zetu walioko katika shida kubwa. Wao wamevamiwa ardhi yao, na wao imewajibika wapigane jihadi. Mwenyezi Mungu amewaamrisha, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah walaula dafa'u Allahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lafasadatil ard ayngina lahudimat as-sawami' wa bi'un wa salawatun wa masajid. Mwenyezi Mungu asema wamepewa idhni ya kupigana vita wale waliovamiwa na wakatolewa katika miji yao kwa kuwa wao ni Waislamu. Hawa bila shaka plani ni kwamba watolewe Gaza, waingie katika Sina, halafu Israeli atawale ile sehemu. Kwa hivyo lazima wapigane, thamani yote itakavyokuwa, hata kama watu watakufa, lakini lazima wao wapigane, wameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, wao wanapigana na wanafuata akhlaki ya Kiislamu, wanampiga yule anayebeba silaha, lakini wale wanapiga ambao hawabebi silaha. Yaani ukiangalia hawa wanawapiga watu wanaafaa kuuawa, lakini wao wanapiga watoto na wanawake. Mpaka sasa wamefika 1040 nafsi zimeuliwa. Naam, hivi ndivyo ilivyo. Aljazair ilipokuwa imetawaliwa na Mfaransa, wakapigana kuwatoa hawa wavamizi, kulikufa watu zaidi ya milioni moja. Iraq walipopigana kumtoa Mwamerika, walikufa zaidi ya watu laki sita. Naam, kwa hivyo hii lazima itokee, lakini lazima wapigane kwa kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, inna Allah azza wa jalla ya'murukum an tusallu ala nabiyikum faqala ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، وارفع راية الإسلام في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم احفظ أولادهم ونساءهم، اللهم سدد رميهم، اللهم ثبت أقدامهم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi fadhila Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.